Baraka Jacob mwalimu wako gicha kwa lugha ya Kiswahili tena. Na hili ni somo namba 14. Katika hili somo naenda nimeenda kukuandalia ama naenda kukuelezea ni jinsi gani unaweza kutumia shape decode kupiga nyimbo. Naenda kuangalia mfatano wa kodi ambazo unaweza kutengeneza wimbo. Yaani kwa lugha ya Kiingereza tunaenda kusema simple progression by you that can make a song that you can play any song by using shape decodes. So bila kupoteza wakati kabisa, tumeshajifunza shape decode za maumbile matatu. Tuna V, tuna Leli, zeni tuna I. Kwa kuanza unashika, tuanze na progression ya kawaida kabisa ambayo utakuwa unashika V namna hii. Ukishika V, kidole hiki namba moja kinahamia kwenye kidole namba mbili, halafu unapanga leli yako. Kwa mfano nikipiga V hivi, sawa, tunahama, tunashika, tunapanga hapa leli zeni, unarudi pale pale V, unarudisha vile vile vidole hapa half, then unashika I, hiki kidole ambacho cha kwanza unakilaza tu hapo kilipo, unashika I. Givenly ambao unatakiwa ufanyie mazoezi, unatakiwa unapiga nyuzi tatu, uzi wa pili, uzi wa tatu na uzi wa nne. Narudia tena. Tuna V. Pale tuliposhika V, kidole namba mbili, kidole namba moja kinapiga kwa kidole namba mbili hivi, then hivi unashika leli yako. Zeni unarudia vile vile mwanzo ulipokuwa umeshika V yako. Alafu then unakuja unalaza hapa. Kwa kupiga unaweza ukapiga, kwa mfano unaweza ukapiga hapa mbio nyingi za kizamani, kwa mfano Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Tembea tembea Baba, tembea tukuone. Tembea tembea Baba, tembea tukuone. Nalibariki jina lako Baba wa mbinguni, nalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Asanteni sana kwa kuangalia hili somo namba 14. Mungu awabariki, tukutane kwenye somo linalofuata. Msahau kusubscribe channel yetu. Bye.